Mmeona sasa, huyu amenipigia. Jamani, mimi umbea kwamba unanifuataga wenyewe. Huyu amenipigia, nimekumbuka. Alikuwa ananisumbua kipindi hata Judy hajawahi kuwa na tajiri yangu, namsema hapa kwa sababu ya nyie watesi. Haya, ngoja niangalie tu chatini zake hapa, nionyeshe mambo kwa ushahidi. Muda mrefu, ilikuwa mwezi gani? Unaona hii hapa, kanitumia picha hii ya udada. Hii ni tarehe 9 Aprili 2025. Hii hapa. Akaniambia unamudu huyu? Nikaambia ndio bosi, huyo mbona yupo? Kile tunaweza kupata dina. Kwanza mmemjua naye, ndio kwa nazungumza naye. Shida za akaniambia mimi huyu dada namtaka kwa gharama yoyote ile, Kerry namtaka. Nikamwambia ndugu yangu huyu mimi ninavyosikia anamdate Room of Jeans. Yani kwa sababu nikikwambia anamdate Room of Jeans hana shida, ana dhiki. Angekuwa anamdate mtu ambaye hana hela, ningekwambia huyu mimi nakuvutia mpaka Dubai. Nikamwambia baba, huyu mwache tu, hayuko na tajiri. Sio mwanamke tu wa mjini wa kusema eti unaweza kumuingia akakuja. Nikamwambia basi bililo mimi nimelishindwa. Wewe kama unamtaka mwanamke mfate mwenyewe. Jamani, wewe ni mwanaume, usitake kuja kupita hapa kwangu unamtaka mwanamke, na mimi najua ana mahusiano yake. Wewe mfate tu, mwambie bwana mimi nimekuelewa, tunaelewana. Kama mahusiano yake yaeleweke atakufuata. Haya, kama mahusiano yake yanaeleweka atakwambia mimi siko tayari. Awateza kujisinde kodi ya Wasafi. Ziposti. Na mimi mwenyewe nitaziposti. Ziposti. Mimi si nimeshawaambia jamani, hiyo ni biashara. Mimi mwenyewe ameshanicheki, ameniambia ongea na Wasafi. Nataka hizo video nikupostie, niongea na Wasafi, mimi nitakupostia. Kwa hiyo tumeshaongea ni biashara. Kwa hiyo mimi nimeshafungulia kodi. Watesi tatizo na nyinyi, mimi nafungulia kodi, nataka nirudie mpaka mwenyewe usika mwenyewe naye hajaangalia aone ndio wafungulia kodi. Hiyo ni biashara. Yaani kuitwa Judy, kuja kuitwa Doli leo ni biashara. Amwelewi. Ni watesi mnaniuzi. Mimi unipostia nataka mume, nalipa pesa ngapi? Hapana, siposti kutafuta mpenzi. Tunataka kupita dina pamoja leo. Asante, mnamchosha Kerry. Mimi nimeshafungulia kodi. Nimesema msiwe na wasiwasi. Hizo ni biashara, bifu zitaenda zitaisha, ni za kutengeneza. Mbona umekuwa mlenda kama Ankoti jamani? Kwa hivi msanii akienda studio analipwa? Akienda studio ndio anaenda. Huyo Judy nimecheki atakuwa mchawi. Tupe bwana umbea mwingine. Kuna umbea wa Bongo Trend kwa Kerry Zura na mimba kweli? Ndio, Queen Use Collection. Nishalijibu. Mbona hata video yake ya juzi anacheza na Diamond inaonyesha kabisa jamani, watu simtaka muonyesheni. Ila watesi wa TikTok akienda kwenye interview analipwa. Unamaanisha akienda studio pale sio analipwa? Iko hivi, anavotoka ameenda Judy pale kufanywa interview, waga anaanza kutengeneza mazingira ni baby wake Dom, anahitaji mmoja Judy, sababu wakienda Judy pale ana present Room of Jeans Judy. Kwa hiyo kile kitu tumeenda Judy, Wasafi leo kaongea 1 2 3 4 5 nini wagombanisha, kwa sababu mgombe wa kuanzia pale Wasafi, ugomvi ulianzia kwenye comment. Nenda kasomeni kwenye comment za Room of Jeans, nyingi zinaonyesha kwamba Judy hafai, inaonyesha Judy ndo anafaa, modo mzuri, lakini rest umetuletea mtu gani? Kasome kule. Kwa hiyo pale ndo akapata wazo la kuenda kuwagombanisha sasa in public, ndo akaenda Wasafi akaomba interview, wakafanya interview pale wakamaliza, kaitwa leo rest. Umeona mambo yalivyo mpesi. Unaweza ukamtafuta Judy kumfanyia interview sisi ndo Kerry Masere. Ukamtafuta mpaka na ukampata Judy, kesho uweze ukampata on the spot rest. Kwa hiyo anaenda kwa kumaagizo, ndio maana unaona vitu vimenyoka hivyo. Ameenda kwenda hivi, leo ameongea na lewa, kesho amekuja ameongea mwingine. Nataka nikuunganishe na Madire ndo nani? Hivi sheria ya pesa inasemaje kuhusu kuchangisha pesa kiholela mtandaoni? Hairuhusiwi. Iwe kwa mtu binafsi, iwe kwa maafa, hairuhusiwi.
Ndio maana unaona hata wanaochangisha mtaani wakipita nakwambia mimi naumwa, hii barua yangu imepita hapa, mpaka ipigwe muhuri, ipite mahali, pewe vibali vyote, ndio unaruhusiwa kwenda kuomba michango. Hauruhusiwi kuomba mchango kiolela, my dear friend. Unauzaga maderi? Hapana. Kwa hiyo kwenye hizo interview ndo unalipwa? Sio wanalipwa guys. Hete shajanelewa. Wa Room of Jeans ndo analipia wao wafanye interview, wanamlipa producer. Bwana leo wale watangazaji ambao leo tutakuwa na nani? Bwana tutakuwa na Dolly. Tutakuwa na Judy. Wanatengenezwa mazingira ya interview kutoka kuanzia kwenye producer wa kipindi. Sio kwamba msanii akienda pale analipwa, hapana. Akaunti ya Jibe gani? Njoo WhatsApp 0752117111. Sasa kwa nini yule Upendo Mkone anachangishiwa? Anachangishiwa kwa sababu Resti amemuomba. Nakupenda Zua anasema nakupenda, asante. Resti ameguswa kutokana na ile kauli aliyopewa na Joani. Joani alimsema Upendo Mkone kwamba huna ulichomzidi mama yangu zaidi ya umri, huna bajaji, huna hata yani huna chochote. Kwa hiyo mamangu akutake kukuua wewe kwa kupata faida gani? Sijui mnaelewa. Kwa ile kauli iliwagusa watu wengi ambao wanasikiza nyimbo za Upendo Mkone. Kwa hiyo ukamwona Resti akatumia fursa hiyo kwanza kuchangisha. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo ni kutokana na maneno ya ugomvi yaliyozalishwa na Upendo Mkone na Martha Mwaipaja mwenyewe. Kiukweli hajaomba kibali. Yeye kaamua tukifanya kimtandao. Hajaomba kibali chochote. Amna bwana, jambo ashalimaliza. Tusimnani. Mwacheni. Jambo kashalimaliza. Anataka tu atangaze nimefunga kupokea michango basi ili Watanzania wasiendelee kumtumia hela. Jambo ashamaliza. Kama alikuwa ameshapata mpaka milioni 60, atakuwa afunge biashara kupokea michango. Nataka uniunganishe na madirector wakubwa wa maigizaji mchanga. Wewe fanya clip zako. Mimi sipendagi mtu ambaye anataka kuunganishwa. Wewe anza kufanya creativity zako kwenye clip zako, una post, watakuona wanakuja. Jamani, madirector wao wanakaga wanatafuta wasanii. Kama hawakuoni unafanya clip, wewe mwenyewe uonyeshe juhudi kwamba unakipenda kile kitu. Kupata kazi ni ngumu. Kwa hiyo anza kutengeneza video zako, jirekodi, unapenda kuigiza, unapenda kuimba, jirekodi, tafuta challenge, imba, post kama ni mambo yako. Kama sio mambo yako, basi